Hamjambo wanafunzi wa gredi ya saba. Hebu leo tujiulize. Je, umewahi kulisikia neno fasihi? Endapo umelisikia, neno hili linahusu nini? Andamana nami katika kutazama video ifuatayo. Leo tutazungumzia fasihi. Fasihi ni sanaa inayowasilisha ujumbe unaomhusu binadamu. Ili kuelewa maana ya fasihi, ni lazima kwanza uelewe maana ya sanaa. Je, sanaa ni nini? Sanaa ni ufundi wa kuwasilisha fikra au hisia za binadamu kama vile uchoraji, uchongaji na ufinyanzi. Hivyo basi, fasihi hutumia ufundi huo ili kuwasilisha ujumbe unaomhusu binadamu. Kuna aina mbili za fasihi. Fasihi andishi na fasihi simulizi. Kabla sija kueleza mengi kuhusu aina hizi, ni vyema nikueleze maana ya tanzu. Tanzu ni istilahi inayotumika kueleza kazi mbalimbali za fasihi. Kwa urahisi au kwa Kiingereza, tanzu ni branches. Fasihi simulizi ni fasihi inayobuniwa kichwani na kuwasilishwa kwa njia ya mdomo na vitendo mbele ya hadhira. Kumbuka kwamba hadhira ni wale wasikilizaji wanaomsikiliza mtambaji anapoiwasilisha hadithi yake. Pia fasihi hii hurithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Fasihi simulizi na tanzu sita. Tanzu hizo ni hadithi, semi, mazungumzo, maigizo, nuthuma na mwisho ngomezi. Nuthuma ni ushairi simulizi pamoja na nyimbo. Nayo ngomezi ni fasihi ya ngoma. Tanzu hizi tazieleza kwa undani baadaye. Je, fasihi andishi nayo ni nini? Fasihi andishi ni fasihi inayobuniwa kichwani na kuwasilishwa kwa maandishi. Tunapozungumzia maandishi ni kule kubuni hadithi na kuiandika katika kitabu au kubuni ushairi na kuandika ili watu wapate kusoma. Tanzu zake ni riwaya, tamthilia, hadithi fupi, na mwisho tuna ushairi.